nimekosakoswa kupigwa na risasi. Risasi? Yaani babangu ndo aliniokoa. Tumepokea mashtaka yanayomhusu Mr. Venus Sambei ambaye ndio wewe. Mm-hmm. Ya, kwa hiyo kumekuwa na ukakasi kidogo kuhusu raia wako. Mimi nakupenda sana. Ondoka. Nimeongea naye nikamwambia kila kitu. Mesha. Mimi nitakupa 10,000. Hizo ni dola. Kwa kunitajia tu jina la huyo anayetaka kunichoma. Ni Rose mke wako. Sinia, Jumatatu hadi Jumatano, saa 4 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.